kusema ati kuna Al-Shabaab Tarbash, hiyo ni propaganda, hakuna. Mimi kama chairman ya security nasema hakuna. Na nimekuwa Tarbash leo, kwa hivyo mfanyikazi yote wa serikali asiseme ati hatafanya kazi Tarbash kwa sababu hakuna usalama. Hiyo itakuwa ni hasemi ukweli. Na shukrani sana kwa nyinyi kama wakaji wa area hii. Sasa hii tunaweza kujivunia tuseme Tarbash constituency, mambo ya Al-Shabaab tumemaliza. Kwa sababu ya ndeke na zafartan shaka subh entertainment Al-Shabaab Tarbash wa khadama. Lakini tukilala kidogo dhahira sana wahyar watarudi. Kwa hivyo hatuna nafasi ya kulala. Nafasi angusa hana mali. Itabidi tuongeze bidii hanna in ya yale tunafanya. Lugu dar bidii lugu dar dalika lugu dar. Katika dunia adun kadamantis kitu tunaita rasilimali ama resources hazitoshi hazi hata kwa boma yako haziwezi tosha hata kwa boma yangu hata kwa boma ya mheshimiwa. Serikali ni kama mzee ambaye ako na watoto wengi. Dawladu hawai wa nin odiho ilma badan qab. Huyu anataka kiatu, huyu anataka nguo, huyu anataka chakula, huyu anataka sijui. Kuwa bax gooyna cheegana. Bus fare. Sasa inabidi huyu mzee pia balance. Adoo markan waxa suubina in dadka dhaxdhaxaad ka diga arintii. Manaka kuna mtu ako Kisumu saa hii. Kwa Kisumu tu. Mwingine ako Turkana. Mwingine ako Loitokto. Mwingine ako Mombasa. Sisi tuko hapa. Na wote wanategemea serikali. Saa zingine tunasema ile kidogo tunapata tufanye kazi naye. Tukijua ya kwamba tuko na watu ya kututetea, mheshimiwa yuko pale, county commissioner yuko. Na tuseme mko na shida ya uniform, lakini ile kidogo mko naye naona ni safi. Na nashukuru. Uniform ina smart. Ni safi. Ni smart. Hapa sasa daiwa bsa. Na uniform ikiwa smart inaonyesha nini? Discipline. Uniform kada sifa an uwa naksin yahay nuhatusina tartibat kala dambayin. Yes, ukiona mtu amejaribu kungangana hata kama uniform ni mzee na ni safi. Uniform kata ujua hapa kuna nidhamu. Kwa hivyo mimi kama chairman wenyu, nashukuru sana kwa hiyo. Asante ida, mwa inkigim hadilna.